Yes, mambo vipi Tanzania? Ni refresh news tena. Na leo nimewasogezeeni faida mbali mbali zitokanazo na mmea bamia katika afya ya mwanadamu. Yes, majani ya bamia ukichanganya ukachoma kwenye moto vizuri na ukachukua yale majivu baada ya bamia yote kuteketea au majani yake ukapaka kwenye ngozi au kidonda ni tiba ya vipele vya jasho na kwa wale wenye allergy kwenye ngozi pia ni tiba nzuri kabisa. Bamia mbichi ukitafuna pamoja na ndimu kila siku asubuhi kama kulikuwa na kinyama kwenye mlango wa choo. Kwa wataalamu nafahamu kwa jina la bawasiri kinakauka chenyewe. Pia husaidia sana wakati ule kwa mwanamke anaelekea kwenye muda wa kujifungua. Kula sana mlenda wa bamia mpaka siku itafika kwa urahisi utajifungua katoka kazuri, kama ni kakike ama kiume katoka kazuri. Kwa mwanaume kama manii ama mbegu ni nyepesi mfano wa majimaji na manii hazina nguvu, kula bamia na karanga korosho wiki tatu nyingi sana utaona uzito na kuweza kutungisha mimba kwa urahisi. Kwa mwenye vidonda vya tumbo bamia ni nzuri, haswa bamia mbichi pamoja na mlenda. Na hata kwa ambaye huna vidonda vya tumbo unashauriwa kula bamia kwa wingi ili usivipate. Kwa mwanamke kama uke ni mkavu sana kwenye tendo na unapata maumivu makali kipindi cha tendo la ndoa unashauriwa kula bamia kwa wingi ili ikutengenezee maji maji fulani ambayo ni kama kilainishi upate burudani kipindi cha tendo la ndoa. Bamia pia husaidia kuongeza CD4 kinga ya mwili na pia husaidia kuongeza kinga dhidi ya saratani na husaidia sana kumkinga mwanamke na saratani ya matiti na uzazi. Bamia huongeza nguvu za tendo la ndoa. Kwa wasioelewa, bamia ni tunda la jamii ya kola ambazo jamii hizi zina wingi wa zinki, na kama unakumbuka kazi ya zinki ni kuongeza nguvu kwa stamina na ya tendo la ndoa, maziwa kwa wamama wanaonyonyesha na pia kusafisha njia ya mishipa iliyopooza ili au kulegea. Yes, ni refresh na hizo ndo faida mbali mbali zitokanazo na mmea bamia. Na kama ni mgeni katika channel ya Refresh News, usisahau kubonyeza subscribe na kulike kama umeipenda, na usisahau pia kushare kwa ndugu na jamaa. Asanteni sana.